Alikuwa boyfriend wa sister yako. Alafu baadaye akampea bole alafu akamlenga. Alidunga sister yako ball na akatoka sister yako. Kwa nini? Ai, sijui reason vizuri, lakini sisi analia tati huyo boy wake ati amsaidii vile alizaa. Walizaa? Alifungua. Juzi ama kitambo? Ai, juzi tu hivi deck hivi aliza deck. Deck ukaanza kuitwa anko. Eh, sasa hiyo inaitwa Anko Viki. Anko Ras Vik. Mbona unapoteza hiyo Ras? Ni vile sister yake bado. Ras ni natural mist. Na sasa Ras. Sister yako anakuambia anga huo mtoinwa Vik ama wewe tu ndio unajijazia ni wa Vik. Aizi ni wake. Unajuaje ni wake? Aizi sisi alinishow. Ukaamini dada yako, uoni dada yako nikaa na yekelea Vik. Ai naama, si hata hiyo story nilikuwa najua. Ulikuwa unajua kikatiana, wewe ndio ulipatia Vik form kuhusu sister yako. Yaani wewe ndio ulipatia Vik through pass kwa sister yako. Mimi nilishtuka tu ni malava, sinaona. Na Vik ni best yako ama? Ayo unajua saa Victor. Victor ni mode na mimi ni mrasta. Tata hatuwezi ingiana. Ni mode? Ni odi. Azim ni mode ya ni mtu mtiaji. Oho ni odi. Sikia ni kama mode. Ani ni mtu wa mtatu. Ni odi wa mtaa? Na huu unasikia huu na huu ni Ras Vik, ule ni odi Vik. Hai. Na inakaa sister yako anapenda maudi. Hai, ni hadi ni hata hapo taki ni. Yule yake akiaka kama kupenda maudi haina nguri. Maudi anaingiza sister yako box paka na dimba dibobo mzee. Hai. Sasa huyo nephew wako pia atakuwa odi. Ni ana kitu naona tu, naona tu tuachane na huu shemeji yako vipi? Uanze kutrain haka kaya katoto kaudi kaudi kakue kamras. Aya Vik, no worry yourself. Mkiendelea hivi mtajaza maodi kwa boma. Uskonde, wacha tuone kama Victor atapata kutolewa makosa ya haitaki layo nalafu mazai. Ukiangalia sister yako mwana nikaa ashaanza kupata dalili ya usista kauzi ama bado avemedi. Ai mi siwezi mtoma. Saa no hari siza naitwa nani? Ati si, siza naitwa Masi. Masi ni good girl. Sai, we ashaambia mbuyu Victor ndiyo buda huo mtoi. Aezi washo, aki washo itakuwa ni ngori. Sai, hili pia ni kani siri, unaona? Wala, hawajui Victor ndiyo buda mtoi? Hawajui, hata kila day wanamuuliza lakini ajawai washo. Kwani anaogopa kutoboa kuambia Victor ni buda mtoi kwa nini? Ae, si umejua kake washo itakuwa ni ngori. Umejua alikuwa mtoi wa chuo, alikuwa form 3. Ni sawa tu, lakini sasa si asha zaa tayari. Si lazima aseme baba ya mtoto, ama Victor ni anko yenyu kimisheni na utaki kusema. Na we ukiangalia haka ka junior ka sister ako. Unaona sura yote hapo ya Victor ama? Mwe wanafanana, sisi kata kufanana wanafanana buda. Mwasho kijuni kinafanana na odi Victor. Imagine. Lakini si sana, amegepa ndewa si sana, siyo ni
Kiasi tu. Mwa amechukua tu mapua ama mdomo hivi. Ai. Nimesema tu na kichekingi ni video letu. Hiyo video letu ndio za Vic. Nizo ndio za chuo tu. Lazima tomo na kapianga. Lakini no wari, ulikuwa unataka request ngoma gani Vic? Legalize it, hiyo ndio itaanza meditation. Haya, na wasikuwa wale wakupatia madem di bobo kaa Vic. Hai, tani gote pedi champe. Alafu narata joy. Hapo safi. Iti la. Alafu wambia pedi. Kutandika tu kikolo kia kutuliza hiyo kucool down. Alafu mbuki. Unaona uku bezi ya